كافه في دراعه شبيك انت اقل حاجه روليس Naam, CAF Champions League inaendelea katika bara la Afrika na timu kadhaa tayari zimekwisha ingia uwanjani na matokeo yamekwisha patikana yamekwishaonekana na miongoni mwa timu ambazo tayari zimekipiga katika the first leg ni pamoja na TP Mazembe dhidi ya Atletico de Petro de Luanda katika uwanja ule wa pale DRC Congo ambapo wenyeji TP Mazembe wamelazimishwa sare ya bila kufungana lakini pia mchezo ambao pia pigwa ni Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa Simba Sports Club ikiwakaribisha Ahli Football Club dakika 90 zilitamatika wenyeji Simba Sports Club walikubali kichapo cha bao moja dhidi ya mahasimu wao ama dhidi ya Ahli Football Club na of course goli la Ahli lilifungwa na mchezaji Koka katika dakika ya 9 ya mchezo huo na of course mchezo kutamatika kwa Simba kuweza kuinama chini na of course pia ni mchezo mwingine ni kati ya Dar es Salaam